Gachagua is a national figure. He is the deputy president of Kenya. And I want to call upon the members of parliament in Kenya, in Nairobi, to stop trivializing this issue. To stop victimizing Gachagua. You have no good reasons to impeach Gachagua. If you impeach Gachagua, wewe tunaanza na nyinyi wabunge. Nyinyi ndio tutaanza na nyinyi, tutawasalamia na mtaenda pia nyumbani. Hiyo serikali itakuwa hakuna. Na tunataka kuambia kwamba Ruto na Gachagua wamesimama kwa boti ambayo yuko kwa bahari. Mkiimbichi Gachagua ni kama kuchimba shimo kati ya meli na Ruto ako ndani. Inamaanisha pia Ruto pia hiyo meli ikizama, Ruto pia atakuwa amezama na hiyo meli. Na Wakenya watakuwa wapi? Inamaanisha kwamba sisi kama wananchi wa Kenya tutakuwa hatuna serikali. Na inamaanisha ya kwamba Gachagua akienda nyumbani, inamaanisha ya kwamba sisi tulipigia kura Ruto na tulipigia Gachagua Ruto. Tulipigia Gachagua na tulipigia Gachagua. Tulipigia Ruto na tukakupigia wewe Gachagua. Mlikuwa pamoja, you are one party under UDA umbrella. Mlikuwa pamoja. Gachagua akienda nyumbani, we want to ask the government. Gachagua akienda nyumbani, tutakuwa tumesuluhisha shida za Kenya. Sasa hivi tunataka kusema ya kwamba wabunge nyinyi ambao mko kwa bunge, nataka kuambia direct and enough. And enough is enough. Kwanza, I want to summarize. Wabunge wa Kenya mumeanguka, na nataka kusema ya kwamba hizo bili zote, finance bili zilianguka, zikaenda kotini, koti kaangusha. Privatization Act ya 2023 imeanguka, koti pia imeikataa. Ile finance bili ya 2023 ilikataliwa. Chief ndio hii pia, chief. Chief inasemekana kwamba hiyo chief ama hiyo sha. Inasemekana kwamba mumenataka kuibia Wakenya pesa kutumia hiyo sha. Ukweli bado hatujapata. There is no public participation. Hatutaki kutanganywa. I want to talk about Morara Kebaso. Yes. I want to talk about Morara Kebaso. That number one, as a government of Kenya, nyinyi mumeshindwa kazi hapa Mombasa, mumeshindwa kazi kushika vijana wa mapanga. Munaenda kwa ofisi ya Morara ambayo anaongea ukweli, munaenda mnamchukua, mnafanya watu we call arbitrary arrest. Ni makosa gani amefanya kama ana criticize the government of Kenya? Ni makosa gani amefanya? Kama Ruto ameshindwa kufanya kazi, na Morara Kebaso ako na haki kama Mkenya ya kutetea Wakenya wote. Na mimi nikoshua kwamba hii serikali ya Kenya imeanguka tangu JNC waingie ndani ya parliament. Serikali ya Kenya ilianguka. Sasa hii hakuna serikali. JNC waliingia kwa bunge wakakula paka mchele. Mnatuambia nini sasa hii? We shall vote you out. Wacha niwaambie hivi wapendwa. Leo haya ambayo yanafanyika haya, sisi tuliona kitambo miezi mitano kule nyuma. Tuliona kule nyuma miezi mitano kule nyuma. Lakini wengi hawakuwa naamini kwamba yatafanyika. Lakini sasa hata wale ambao walikuwa wanapinga leo wanakubali kwamba Rigiji is almost going home. Kama kutakuwa na intervention, maybe a president ama somebody else, Rigiji is going home. Na sio kwamba anaenda combat ni nini? Anaenda kwa sababu yake mwenyewe. Anaenda kwa sababu yake mwenyewe. Kwa sababu unajua kama wewe ni kiongozi, you must display yourself as a leader. Rigathi Gachagua has failed to prove himself as a national leader. Yeye mwenyewe amejurudisha chini, ametoa hadhi yake kuwa naibu wa rais mpaka kuwa kiongozi wa wapi, wa mjini kwao nyumbani. Na hajui kwamba ameshikilia ofisi ya rais, ofisi ya naibu rais, ambayo it is a symbol of national unity, ambayo yeye pale hulka yake, kazi yake as principal assistant wa president, kazi yake ni kuunganisha wa Kenya, but not Mount Kenya. So, Rigiji anafail kazi zake. Tu, anafail kazi zake kwa sababu amesahau ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa national cohesion. Anavunja utangamano wa kitaifa. Utangamano ni kwamba Kenya iko na mataifa, makabila mengi. And therefore, it was his duty and his role as principal assistant wa rais kuleta wa Kenya pamoja. So,
Wakati anaposimama na kuzungumza juu ya mlima kila wakati, Wakenya wengine wanajibaka, wanajipata kwamba hawako na yeye. Na nipata vizuri. Sasa hiyo ni kumaanisha ya kwamba already roles zake amefanya nini? Amezitoroka ama ana neglect nini roles kazi zake. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba impeachment vile tuliona kitambo kwamba inakuja, sasa imekuwa live leo kwamba leo iko kwa bunge. So Rigiji asimame kama mwanaume. But let him not take his blames to anybody. Abebe msalaba wake mwenyewe. The other time nilisikia kilia na jina Raila. Ati kwamba Raila, kama ulikuja kweli kutusaidia, kwa nini sasa mimi ninabanduliwa nawe huko? Kwa nini enda limtafuta Raila? Rigiji alitafuta Raila? Yeye hakutafuta Raila. Raila alitafuta na Ruto. Na wakati Raila anatafuta na Ruto, Rigiji anashangilia kwamba Ruto must go. So haya yote yanamkula. Na tulisema ya kwamba my friend, kuna biashara zingine kama uwezi usifungue biashara. Nilisema kwa hili bunge hapa, biashara jenzi kama hawatamaliza biashara yao, hiyo biashara yao itakuja kuwamaliza. Na hilo kitu ambacho kinafanyika Kenya saizi. Kwa hivyo mimi naomba vijana, naomba wabunge wenzangu, jamani tuangalieni vile tunapiga siasa. Kuna mambo mengine, mwamko mwingine unaweza kuja, kuna waves zingine zinaweza kuja, tukazishabikia, tukazishangilia, tukazifanya nini? Tukakuwa wafuasi bila kujua kwamba ni waves ambazo zinatupeleka kichinjioni. Ni waves ambayo imepeleka watu kichinjioni. Hii wave ya Gen Z imepeleka vijana wengi kichinjioni. Sasa blames, who is supposed to carry the blame? Who is supposed to carry the blame? Mimi nauliza bunge, ni nani ambaye anastahili kubeba hiyo msalaba ya vijana ambao wamepelekwa kichinjioni? Kwa sababu wave ilikuja, na wave ilipokuja, vijana wako wanajua ya kwamba nyuma ya wave kuna nini. And therefore, imefika mahali imefika. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Rigiji abebe msalaba wake, amalize msalaba wake, abebe msalaba wake, akishindwa na kazi, aende nyumbani, aende katulie. Aende tulie polepole. Asilaumu mtu yeyote. Kwa hivyo nasema ya kwamba wakati umefika. This is a defining moment for the one by the name Rigathi Gachagua. Asanteni wa Kenya. Badila wanaitwa Amos. Kuna kitu moja kama mimi kama Mkenya naweza omba hata saa hii. Kufikia mahali tumefikia, hii Kenya ni yetu zote. Na tumezaliwa Kenya. Na kuna kitu ambacho hatuwezi ruhusu kuona ama tukifaa tukae chini tunafaa kuangalia, si ndio? Cause Kenya ni yetu. Na tumezaliwa wote kama wake. Kitu yenye tunaweza omba hii Kenya ni inclusivity. Unaona? Serikali ambayo imemakinika, serikali ambayo inazingatia mwananchi. Hivi sasa hii tumekaa hapa. Tunafikiria mambo ya future ama tunafikiria mambo ya kila mtu ambaye anataka kuishi yeye peke yake. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya kujigonga kifua, tuagaliane, tupendane, unaona? Kwa sababu tukiwa tunaishi kama watu pamoja, tunaweza fanya kitu. Akili fanya tunaanza kufanya, fanya, si ndio? Tupendane, tuishi pamoja, na tufanye kazi pamoja. Sawa? Sisi wote ni wa Kenya, we are the future, we are the generation, and we are the people you are living Kenya. Sawa? Penane, hola. Eh? Mimi kama Mkenya, kuna kitu moja tu nimesema, tunaomba kama Wakenya. Tunaomba kama Wakenya. Tupendane. Unaona? Tufanye kazi pamoja. Unaona? Mambo ya ukabila, mambo ya kujiona wewe na wewe. We are the people. Sisi ni Wakenya. Tunataka kuona wale watu wako pale juu wakituonyesha example ya togetherness. The moment wanaanza kukosana pale juu, sisi hapa chini kwa ground, pia sisi wenyewe tutaona hatupendani, si ndio? Waanze wao, watuonyeshe upendo, watuanze ukabila, wafanye kazi. Pia sisi hapa chini hapa tufanye kazi, tupeleke nchi mbele. Sababu the moment tunaanza hizi vitu, nchi inasimama. Unaona, tuko na future, we order our future, tuko na generation to come. Who holds the key for the generation to come? Those are the leaders, we are chosen leaders. So are the examples. Tuonyeshe ati mambo ya ku hiyo kubishana, hiyo kubishana. Haituonyeshi picha poa. Unaona? We are nyinyi viongozi, set a good example to us people hapa Kenya, unaona? Hii ni Kenya yetu, tunaipenda, tuishi kama Kenya, na we serve as a Kenyans because this is our own country and we love Kenya. Sawa? Tuishi kwa umoja. Walan, walan.